Yeah, naitwa Tyson Badness na hii hapa ni Tyson Badness TV. Unaweza kunicheki kwenye Instagram natumia Tyson_Badness na pia unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu. Na pia Instagram yetu ndio Tyson_Badness_TV. Hey bwana, tunakuletea masuri ya Bongo na bila kupoteza wakati bwana. Lakini kabla sijaanza kukupa story ni kukumbushe kwamba usisahau kusanitize mikono yako na epuka kugusa kugusa sehemu ambazo ziko wazi. Tunasema surfaces, don't touch surfaces, ila hakikisha sanitize mikono yako. Bwana, leo niko na mastori kuhusu King's Music. Bwana, nitakusomea waraka ambao ametuachia Rashid aka Chid. Bwana alikuwa anasema anaitwa Rashid almaarufu kama Chidi, nikijulikana kama msanii wa King's Music. Napenda kuwajulisha fans wangu wote mliokuwa mkinisupport katika mziki wangu na mliokuwa mnaendelea kunisupport. Bwana, natangaza rasmi kwamba mimi sio msanii wa King's Music tena. Bwana, waraka huu aliuposti katika Instagram yake siku chache zilizopita, na uweza nikasema ni siku moja iliyopita Chid alitangaza.